Quello vuole uscire qui, vuole aspetta, vuole uscire qui, ne la pana, la sita si è qui. Ne la pana. E gli malaglie, no? Ne la pana. Ma ci chiede un guarda di un guarda. Voglio andare a chiedere a Polongo, qua va sotto. Ti c'è arrivi a mattina di tutto. Dinda kuwana kumachana msoni za baka leto mwana ye fulati ya mfa ndaye kusema sasa samaki na mtao ndaye kusema ya kulale cha kusema kome saripi za tisha aga ye aga tisha aga kukula ni kitema mkazoli na magwezi kwa ya mwale ni mwini na wawo kia na nawa aga na chiwa kala leo aga kumisani aga tisha aga takama kakduga kari kia amo mfani Teacher Aga. Yes. I want to put you want to put follow me, follow me. I follow. Follow me. Hurry up. I follow. Hurry up. I follow. Hurry up. I follow. Hurry up. Batman. Ah. Scott. Manji. Can you susu? Ah. Manji. Manager, ahí la caí para acá, Karina.
Yaman,
Mukama alwa mulimbo uyo. Okakanka nyakanka. Ani akankana. Mukama tukanka nyakanka. Okakasa. Yama. Olenge yeye wakafunufika. Nanda bamegeye. Nendo siye. Biamba kuru mkole de musana ni yabindu sora kena mugeye na kena mugeye. Okake na mugeye. Kwe, kwa sili kama nyo jambu wano. Jambu kwe, anya kakuru. Akufi, jambu wano. Stop! Ananya kwa ni. Bala biwa itana na kama. Kwenye mba zozo naza alizamu kama hindi ni kuru. Once again, ladies and gentlemen, I introduce to you the one and only Senga Sebanga. For the last time, ladies and gentlemen, let me introduce to you the baddest, the Uganda's finest, Senga Sebanga. Bafana Ari tuchuse mkatini.
Majega akutaka mukwa. Thank you so much, my brother.